Na mhabasi mtazamaji wa TNG, sasa hivi kinachoendelea pale kwenye uwanja wa kimataifa wa IKAA ni kwamba mabaki ama ile mili ya maafisa wa KDF pamoja na kuu baadhi ya wakuu ambapo alikuwepo CDF Francis Ogola leo ikipokelewa pale na Rais William Ruto pamoja na familia na viongozi mbalimbali, shughuli mzima ya kuja kuanzishwa basi kwa kuwaomboleza na kupeleka kwenye makafani mbalimbali hapa jijini Nairobi na taifa kwanza kuomboleza. Jamani, ni uchungu tena zaidi, mengi tutakuwa na kufahamisha, endelea kuitazama hii shughuli. Jina langu mimi ni Omache, ni kituo namba 1 cha TNG, tutakuwa na kupasha taarifa zaidi. Endelea kusubscribe na Mola aweze kuzifariji familia za waliofariki na kuzilaza roho zao mahali pema. Tupo na kupasha taarifa zaidi.